Kwa majina naitwa Penina Ngome, ninatoka from the far end Lugari. Mimi nitajibu hivi. Itategemea kwa sababu tulipenda sana uongozi wa Mama Els, lakini ile formula anakuja nayo. Kama sisi akina mama, we are very much embarrassed kwa sababu hatujui ni mfano gani anatuonyesha. Sisi tunajua yeye kama mama kule mbele, anastahili kutupati kukua role model, anastahili kukua na heshima. Amuheshimu baba wa mtu, amuheshimu mume wa mtu. Yes. From there, tutamu embrace, alafu tutaona tumsukume to the next level. Yes. But ile tabia ameanza saizi wa mama. Nyinyi mnaridhika nayo? Hapana. Mnaridhika na hiyo tabia? Hapana. Mimi nikiongea hivi nilipigwa juu ya Mama Els. Hey. Hata kule yako. Ninataka asikie na ajue Penina alipigwa juu yake. Mm. But I'm very much embarrassed na hii tabia anafanya. Mm. Na saa hizi tunamuomba kwa heshima na taadhima awache mheshimiwa Baraza afanye kazi yake. Ni mapema sana. Mheshimiwa Baraza hata hajafikisha katikati ya muhula, lakini saa hizi vita imeanza. And I used to see her. Alikuwa akikuja kule Matete anasema tupigie Baraza kura. Watu tulilala inje, tukitafutia Baraza kura. Saa hizi ninashangaa ni kwa nini anasema Baraza ni mbaya. That is why, bwana mtangazaji, tunajaribu kusema, rectify tabia zingine. Sisi, miaka tano iendelea hivi, atarudi nyumbani. Na iwapo hata asikia, utafanya nini? Iwapo hata asikia, atazidi kumkejeli na kumdharau bwana gavana, utafanya. Sisi ndio fimbo. Kalamu iliyomwandika, bado iko na wino. Bado itamfuta 2027. Na kama hata rekebisha. Mama Elsie, tunakuenzi. Lakini kitendo kile ulifanya, tunakuja hapa kama wakina mama kushutumu vikali. Tunataka upatie Governor Barasa humble time afanye kazi yake. Yes. Jambo la kwanza, tunataka kuambia kwamba sisi tunajua kwamba unapata 180 million in your kitty. Lakini ukuja kwa ground unatanganya unapata 6 million. Mama County, fanya kazi yako kama Mama County. Tunataka kusema hivi, wakati ulikuwa kwa serikali ya Oparanya, ulipewa minister ya your health. Ulikaa pale miaka miwili, hospitali ya Shamakhubu huku ifanye ikue level 4. Hiyo ulishindwa. Tukakupembeleza, tukasema ya kwamba urudi pale. Ukakaa pale miaka miwili tena, ukiwa minister for trade for 2.5 years. Mama Elsie, ukadanganya Mheshimiwa Lisamla akanunua Madala Tea Factory, ambapo haichachengwa. Mama County, tafadhali, tunakuomba kwa unyenyekevu, fanya kazi yako kama Mama County. Sisi watu wa Shinyalu tulikutuma utuwakilishe kama Mama County wa Kakamega County. Hatukukutuma kwenda kumshutumu governor. Nani ana oversight pesa zako? Kwa nini wewe unafanya kazi ya oversight? Na mwenye anatakana afanye oversight ni nani? Ni Khalwale. Tafadhali Mama County, fanya kazi yako, heshimu Barasa kama governor wa Kakamega County. President wa Kakamega County ni nani? Barasa. 2027 ni nani? Hata sisi tunakuona. Kwa sababu governor hajafanya kosa lolote. Kama umekosana na governor, tafuta nafasi muende mkae na governor hata hoteli fulani, mtengeneze mambo yenu. Lakini kutuambia sisi kwamba unaombia governor, utaki governor, sisi ndio tunaumia. Maendeleo ya governor anatuletea, hata wewe hujatuletea. Mimi nimesimama na wewe individually. Nikisimama na wewe kwa kura mbayoni. Tulisimama na wewe tukikutafutia kura. Lakini hata shilingi moja, hata watoto wetu kwenda kwa shule hatujui. Tunakula umbrella yenye tuletea mayoni. Tunakula watoto wetu kwa mabomu. Hata umbrella ni siku mbili imeraruka. Kwanza tunataka kuuliza, hiyo umbrella inayotuletea ndio masomo ya watoto wetu ndio chakula? Sasa Mama Elsie, wacha madharau. Wacha governor afanye kazi yake. Governor unatoka kwako Shinyalu unakuja gombanisha governor kwa mlango yake. Hiyo ni heshima ama ni nini? Mimi nafikiria mtu ila anaweza tu si mtu ni mtu mlevi. Sisi kabana wetu akunywa pombe. Kabana ni mtu mchapakazi. Elisabeth kabana afanye kazi yake. Kabana ana mkao yake, women rep ako na mkao ya? Yake. Kiti ya women rep na kabana inatoshana? Hapana. Kabana ndio president
wetu wa Kakamega County. Parasa watu wote walijitokeza na wakipikia kava na kura. ADC watu walimpikia kura. Ama alipitia mlango ya nyuma? Hapana. Parasa alipitia mlango ya nyuma? Hapana. Sasa yeye akitusi kava na hivyo mbele ya wazee wengine. Hiyo mkutano ya wamama wanaelimishana kulingana vile wanaweza linda wazee wao kwa nyumba. Vile wanaweza kaa na wazee wao kwa nyumba. Sasa sisi mama kama Elisha akuja atusi bwana ya mtu, bwana ya our first lady ametusaidia? Hapana. Sasa huyo ni mlevi ama ni mama timamu? Mlevi. Ashindwe kabisa. Ashindwe.